Nadhani ni izungumze kabisa. Kwa naangalia ratiba hapa, inaonekana kwamba tuna saini alafu ndio tuongee. Mimi nitaka niongee kabisa ili tukisaini tuwe tumemaliza. Unasemaje? Sawa sawa. Naibu Meya wa manispaa yetu ya Kinondoni, Mheshimiwa Joseph Regasira, kaimu mkurugenzi Bwana Shedrack, mkurugenzi wa MBET Meridianbet, sorry, Mr. Chuda Sama, viongozi wote mliopo, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kipekee kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, nilikuwa naomba niwatambulishe kwenu ndugu zetu wa Meridianbet kwamba kuanzia leo ambayo ni siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2022 anakuwa mdhamini wetu mkuu katika timu yetu ya mpira wa miguu ya KMC FC, timu yetu ambayo ipo ligi, inashiriki ligi kuu, yani Premier League. Nyuma huko tulikuwa na mdhamini mwingine, na kwa kuwa alifanya vizuri na KMC FC akaonekana, wale wekundu wa kule wakamchukua, yuko nao. Lakini kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kwa kuwa sisi ni bora, kama ambavyo afisa masoko wa Meridianbet alivyosema, ubora wetu umetuletea mdhamini mwingine ambaye ni Meridianbet. Kwa hiyo nimesimama hapa ama ninaongea hapa mbele yenu kumtambulisha Meridianbet kwamba siku ya leo tutasaini nao mkataba wa miaka mitatu kuanzia mwaka huu wa 2022 mpaka mwaka 2025, kwamba tutafanya naye kazi, atashirikiana na sisi kuhakikisha timu yetu inasonga mbele na inafanikiwa kwa maana ya kutoa ushindani katika ligi inayoendelea. Lakini kipekee kwa niaba KMC FC na manispaa nzima kwa ujumla, niwapongeze sana Meridianbet. Meridian imeanza kukua katika soko la ubashiri wa michezo hapa nchini Tanzania, ikichuana na makampuni mengine yanayofanana na hayo. Lakini toka kuwepo kwake hapa nchini ilikuwa haijawahi kudhamini timu ya daraja la timu ya ligi kuu ama ya daraja la kwanza na madaraja mengine. Walijikita zaidi kwenye michezo ya huko mtaani, ligi za huko kwenye kata, kwenye majimbo na maeneo mbalimbali, ambazo wakati mwingine lugha nzuri ambayo naweza nikaizungumza hapa ni ile mnasemaga vitu kama ndondo cup na kadhalika na kadhalika. Mimi mwenyewe niliwahi kuwakuta huko kwenye mkuchu cup, nikasema Meridian kumbe inaweza kujikita hata kudhamini michezo ya chini kabisa. Na niliwashukuru na kuwapongeza kwa sababu walichokifanya ndicho ambacho sisi tunakitegemea, kwamba unaibua vipaji kutoka kule chini kabisa. Kwa hiyo walikwenda kwenye level ya kata, kwenye level ya mtaa, wakadhamini mashindano mbalimbali ya mpira. Sasa kwa KMC FC, timu ambayo iko kwenye Premier, ndio timu ya kwanza hapa Tanzania Meridianbet wanakuja kuidhamini. Ndugu Chuda Sama, nimeongea na wewe ofisini, nimeongea na Mr. Vladimir pamoja na Twaha. Sisi kwa umoja wetu tunawapongeza sana kwa kuamua kufanya kazi na sisi KMC FC, lakini manispaa ya Kinondoni kwa ujumla wake, na tutakuwa tayari kushirikiana na ninyi. Ninajua nakwenda kuingiza fedha katika kusaidia kuendesha timu yetu. Timu ya KMC ni timu ya taasisi, ni timu ya serikali, inaendeshwa na kodi
za wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Lakini kodi hizo, kwa kuwa tuna majukumu mengi ya kutoa huduma kwa